Na viongozi wa chama cha United Democratic Alliance UDA kutoka eneo la North-Rift wameitetea serikali kwa kusema kuwa mpango wa kuwatoza ushuru wa juu wa Kenya utasuluhisha swala la ukopaji nchini. Viongozi hao wamedai kuwa hatua ya serikali iliyopita kukopa zaidi imechangia kusambaratisha uchumi. Wakiongozwa na seneta wa Pokot Magharibi Julius Murgor walisema kuwa mikopo imechangia kuongezeka gharama ya maisha. Ninapotenda mabaya na tunaenda 12 hadi 15. Ee Bwana, utukuza usitukuze, na kuenenda kwa njia zako kwa utukufu wa jina lako. Tupitishe, kwa sababu hiyo ndio njia ya sisi kujiokoa kutokana na hii mambo ya deni ama kuchukua mkopo. Na tuliachiwa deni wale ile serikali ambayo ilitangulia iliendelea kuchukua deni, na kwa hivyo ikapanda kutoka bali kibaki aliachia sana, karibu mara 2-3. Na kwa hivyo tu, wenye wanakataa wanataka hiyo deni ipande, tuendelee kuchukua deni ambayo hii nchi ni vile nilisema itasink ama itauzwa, wenye wanakataa wakiwa hapo na hawatakuwa na la kufanya, kwa sababu nchi ikishindwa kulipa deni basi itakuwa bankrupt. Na kwa hivyo president yetu aliona ya kwamba kuna njia mbili. Kuna njia ya sisi kutoa ushuru ili tuweze kujitegemea, ama tuendelee kuomba ama kukopa na kuzama kama taifa. Vyama vya walimu nchini NAT na